Hello. Karibu mpenzi mtazamaji wa IK Music TV. Hii hapa ni IK Sports, kipindi chako pendwa kabisa cha michezo, ukiwa nami presenter wako Steven Stakers. Cha kufanya ili uwe mmoja wa familia ya IK Music TV na IK Sports, cha kufanya kusubscribe channel hii kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe hapo chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kucomment pia. Leo katika IK Sports nakuletea taarifa kutoka mitaa ya Msimbazi kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuhusiana na kiungo wao Mzambia anafahamika kama Creatius Chota Chama, ambaye kwa sasa alikuwepo na sintofahamu kutokana na matatizo yake ya kinizamu. Na leo asubuhi na mapema imetoka taarifa kupitia official account za klabu hii ya Simba Sports Club ya kwamba wamemsamehe nyota huyo na sasa anaruhusiwa kurejea kambini rasmi. Kupitia ukurasa huo wa Instagram, taarifa hiyo ama barua hiyo ya Simba Sports Club inaeleza kuwa taarifa kwa umma, uongozi wa klabu ya Simba unapenda kwa taarifa wanachama na wapenzi wa Simba kuwa umemsamehe mchezaji Creatius Chota Chama. Hatua hii imefuatia maamuzi ya kamati ya ufundi bodi ya Simba ambayo ilipitia barua ya maelezo ya Chama na pia uamuzi wa kocha Benchika na kumsamehe Chama. Hivyo kamati ya ufundi ya bodi ya Simba ikalizia kumsamehe na kusitisha kumfikisha kwenye kamati ya maadili ya klabu ya Simba. Chama anaungana na kikosi cha Simba kilichokuwa mkoani Kigoma katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Klabu ya Simba itaendelea kutilia mkazo ustawi wa nizamu kama nguzo muhimu ya kujenga timu imara. Nizamu ni moja ya tunu za klabu ya Simba Sports Club. Imetolewa na afisa mtendaji wa klabu ya Simba Sports Club tarehe 2 mwezi wa 2 2024. Chama alikuwa na matatizo ya kinizamu ambapo alishutumiwa yeye pamoja na mchezaji mwenzake kiungo ambaye alitokea Mtibwa Sugar na kujiunga na Simba Sports Club ambaye anafahamika kama Nasoro Kapama, ambaye kwa sasa ameondoshwa katika klabu hiyo kutokana na kuwa kiwango chake hafifu. Lakini Chama yeye anarejea katika kikosi rasmi baada ya barua hiyo. Sasa tuone kile kitachojiri katika uamuzi huo. Je, Chama ataitika au itakuwaje? Ulikuwa nami host wako Steven Stakers, na hii hapa ni IK Sports ya IK Mziki TV. Usikose kuungana nasi kupitia account zetu za Facebook, Instagram at IK Mziki. Pia usisahau subscribe channel hii. Shalap.